Uhali gani mwana michezo unanisikiza hivi sasa popote pale ulipo. Mimi Gray Fabrizio hashtag nyamani mimi. Na siku ya leo nimekusikiza tetesi za usajili barani Ulaya zilizonifikia mezani kwangu hadi hivi sasa. Na tukianza katika klabu ya Chelsea. Klabu ya Chelsea imemchagua Frank Lampard kuwa kocha mkuu wa muda hadi mwishoni mwa msimu. Frank Lampard atashirikiana na mchezaji wa zamani wa Chelsea Ashley Cole kama kocha msaidizi wake hadi mwishoni mwa msimu huu. Pia klabu ya Chelsea inafanya mazungumzo na makocha baadhi kuzidi kuangalia uwezekano wa kupata kocha mmoja kati hao atakaye kinua kikosi hicho mwishoni mwa msimu huu pale Frank Lampard atakapomaliza mkataba wake na klabu hiyo ya Chelsea. Baadhi ya makocha ambao klabu ya Chelsea hadi hivi sasa imeshafanya nao mazungumzo ni kama kina Luis Enrique, kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Hispania, kina Julian Nagelsmann, kocha wa zamani wa Bayern Munich, Antonio Conte aliyewahi kukinua kikosi hicho msimu wa mwaka 2016 mwaka 2017 pamoja na kocha wa Bayer Leverkusen Xabi Alonso. Na kwingineko klabu ya Leicester City inahitaji kitita cha pauni milioni 50 kusudi kuweza kumuuza mshambuliaji wao Maddison mwenye umri wa miaka 26, huku klabu ya Chelsea pamoja na Spurs zikionyesha nia ya dhati kutaka kumsajili mshambuliaji huyo ambaye amekuwa na kiwango kizuri sana katika klabu ya Leicester City. Pia klabu ya Arsenal imebisha hodi kwenye viunga vya Leicester City kusudi kuangalia uwezekano wa kutaka kumsajili kiungo wa kati wa klabu hiyo pamoja na timu ya taifa ya Ubelgiji Yoel Tielemans mwenye umri wa miaka 25, ambapo Yoel Tielemans amekuwa ni muhimili mkubwa sana katika eneo la kiungo cha klabu ya Leicester City. Na kama klabu ya Arsenal itakamilisha usajili huu, basi itakuwa ni mbadala wa Moses Caicedo ambao alishindwa kumsajili dirisha dogo lililopita kutoka katika klabu ya Brighton Hove Albion. Klabu ya Chelsea imeanza mazungumzo rasmi na wakala wa mchezaji N'Golo Kante mwenye umri wa miaka 32 kusudi kuangalia uwezekano wa kumwongezea mkataba mchezaji huyo N'Golo Kante ambaye amekuwa na kiwango kikubwa sana na klabu ya Chelsea tangu ajiunge katika klabu hiyo. N'Golo Kante, raia wa Ufaransa, amekuwa ni muhimili mkubwa sana katika eneo la kiungo cha timu ya Chelsea. Hata ukiangalia katika mechi iliyopita dhidi ya Liverpool alionyesha kiwango kikubwa sana ambacho wengi hawakutarajia kumuona mcheza hivyo, kwani amekuwa majeruhi kwa takriban miezi 4 na amerejea hivi karibuni, lakini bado ubora wake ni ure. Klabu ya Leicester City inaangalia uwezekano wa kupata kocha mmoja wao kati ya Rafa Benitez au Martin Olley kusudi kukinua kikosi hicho hadi mwishoni mwa msimu. Klabu hiyo Leicester City ikiangalia kocha ambaye atakinua kikosi hicho mara baada ya msimu huu kuisha. Klabu ya Leicester City wanaangalia uwezekano wa kumpata Graham Potter aliyetimuliwa hivi karibuni na klabu ya Chelsea. Pia klabu ya Leicester City imefanya mazungumzo na makocha baadhi kutoka katika bara la Ulaya, makocha wengi kama vile Thomas Frank, kocha wa Brentford, Rafa Hansfati, kocha wa Southampton, Jesse March aliyewahi kukinua kikosi cha Leeds United, pamoja na Adi Hunter, kocha wa zamani wa Borussia Mönchengladbach. Na tukielekea kwingine, kwa klabu ya Burnley wanataka kumsajili winga wa Ajax na Uharanzi Sanje Hansen mwenye umri wa miaka 30, winga huyo ambaye amekuwa na kiwango kikubwa sana tangu aondoke Anton kwenye klabu ya Ajax. Klabu ya Arsenal imeanza mazungumzo na wakala mshambuliaji wao Lewis Nelson mwenye umri wa miaka 23 kusudi kuangalia uwezekano wa kumwongezea mkataba mshambuliaji huyo ambaye amekuwa na kiwango kikubwa sana japokuwa hapati muda mwingi wa kucheza katika klabu ya Arsenal. Ikumbukwe kuwa Lewis Nelson mkataba wake unaisha June 2023, yani mwishoni mwa msimu huu, basi Lewis Nelson mkataba wake ndio unafikia tamati. Na kama klabu ya Arsenal itafanikisha kumwongezea mkataba, basi Lewis Nelson atakuwa mmoja kati ya mchezaji ambaye ni bora sana katika klabu ya Arsenal, amekuwa akionyesha hilo hasa pale anapopata nafasi ya kucheza. Kwa siku ya leo sina mengi zaidi ya hayo. Mimi ni Gray Fabrizio hashtag niamini mimi. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa jina la Fabrizio Swahili. Na ukumbusha, kama bado hujasubscribe, basi nakuomba usubscribe. Pia usahau kutia like, kudondosha comment yako hapo chini. Tukutane muda mwingine na saa nyingine. Kwa leo sina mengi zaidi ya hayo. Asante na kwaheri hadi wakati mwingine tena.